Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za leo mashinani ikiwa ndio awamu ya pili mtazamaji. Iwapo unajiunga nasi sasa hivi nasema karibu sana, mimi kwa jina ni Nicholas Wambua. Nakumbuka kwamba mapema wiki hii waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametangaza kwamba naibu rais William Ruto analindwa na mali yake kulindwa na zaidi ya maafisa 257. Je, Matiang'i alifanya makosa kuweka taarifa hii kwa umma? Je, kisiasa ina maana gani? Je, kumewahi kuwa na viongozi wengine aswama naibu rais ambao wanalindwa kuliko naibu rais wa sasa? Ndani ya studio ninaye George Musamali ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya usalama, na vile vile naye Nick Biketi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, vile vile ni wakili kitaaluma. Karibuni sana kwenye leo mashinani. Asante sana. Naam, nitaanza na upande wa siasa na nitaanza nawe Nick Biketi kuweza kuelewa kwa kina swala hili. Je, manake Matiang'i katika ule mkutano mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya usalama aliweka wazi na kusema kwamba idadi aliyotoa kwamba kuna naibu rais aliwahi kulindwa na maafisa wengi kama vile analindwa naibu rais wa sasa William Ruto. Je, unahisi pengine kuna msukumo wa kisiasa kutoa hii idadi mbele ya kamati ya bunge? Kwanza ukimwangalia Matiang'i vile alikuwa anaongea, ni ngumu sana kuweza kusema ya kwamba hakuna siasa. Utakumbuka ya kwamba Nike, I think ni wiki mbili zilizopita, kulikuwa na yule wanasema blogger wa ambaye ana uhusiano na deputy president, alikuwa anafuatilia yale maneno ya ile shule, na yakawa tukaona hasira pia kwa upande wa Matiang'i. Na baada hizo masiku tunaona kwa Matiang'i anasema ya kwamba kwa muda mfupi tukamwona rais wakiongeleshana kwa njia ambayo haikuwa nzuri sana na deputy president. Wiki ambayo inafuata, ambayo imekuwa sasa nyijuzi, tunaona ya kwamba security inaondolewa ya deputy president. Baada ya hapo akaitwa kwenye bunge Matiang'i ili aweze kuelezea Wakenya ni kwa misingi gani hawa maskari waliondolewa. Na tukaona Matiang'i akijaribu kueleza, na ni kama pia ilikuwa njia ya kufanya tujue mali ya deputy president. Na tukaona ya kwamba anaeleza tangu uhuru hatujekuwa na vice president ambaye amekuwa na askari wengi kama vile deputy president amekuwa nao 257. Tukaona ya kwamba Amolo Odinga alikuwa alipokuwa prime minister ama waziri mkuu alikuwa na 55, Michael Wamalo alikuwa na 22, Musalia Mudavadi alikuwa na 22, tukaona Kalonzo Musyoka alikuwa na 20 na kitu. Sasa hapo tunaanza kujiuliza, ndio kuna ukweli ya kwamba pengine hawa amezidisha maskari, lakini kwa nini sasa? Kwa sababu kwa mula wa kwanza hatujaeleza alikuwa na maskari wangapi ama ulinzi wa kiasi gani. Miaka tuko na miezi sasa kwenda tufike kwa uchaguzi, mbona tujaambiwa hao maskari wamekuwa wangapi tangu tuanze mula huu wa pili? Kumaanisha ya kwamba kama wanasema tumepoteza sisi kama wapigaji walipa kodi, basi tumepoteza kwa miaka 4, na walikuwa wapi kwa huo muda wote? Sasa hapo tunaanza kuona pengine kuna kuegemea upande wa siasa kwa haya maneno, ingawa wanajaribu kuipaka usafi ya kwamba ni mambo ya kodi na kuwa analinda kuku. Lakini pia ni kitu cha kuchekesha, kwa sababu kiongozi kama deputy president kutuambia kwamba kuku zake zinalindwa na askari wanne, na kuna Mkenya kama mimi hata nikipiga simu pale Kitengela pengine nina shida askari hawaji, lakini hapa kuku zinalindwa na askari wanne. Na yeye mwenyewe akatuambia jana ya kwamba hizo kuku zinataga mayai na hizo mayai ni zinampa milioni 1.5.
Sasa mayai na kuku zinalindwa na askari ambao Matiang'i alisema a highly trained. Ndugu yangu pengine atatueleza kwa undani sana hawa askari ambao wako highly trained wanagharimu pesa ngapi kuwafikisha kuwa train namna hiyo kisha waende kulinda kuku. No. I think Kenya iko na mchezo ambao lazima sisi kama wananchi tukue makini sana na tukatae mchezo kama huu kama maaskari wataenda kulinda kuku na Wakenya tunahitaji usalama na ulinzi. Na bila shaka Nick nitakuwa narudi kwako tuweze kuangazia kwa Kenya hilo swala. Niruhusu nimhusishe George Musamali kwa sasa, mtazamaji ambaye huu ni mchanganuzi wa masuala ya usalama humu nchini. Musamali, karibu sana. Asante Nick. Naam, kuna hilo swali ambalo nitaanza na hapo Biketi ambapo ameuliza hilo swali la mafunzo ambayo wanapokea maafisa wa usalama. Kisha sasa kuna hilo kwamba wanaenda kuchunga tuseme kuku. Mafunzo kiasi gani ambayo yanatolewa kwenye maafisa wa usalama? Kwa kweli ni jambo ambalo Biketi amezungumzia ni jambo ambalo wananchi wanafaa wafahamu kwa kina. Manake ni lazima katika taifa la Kenya tuwe na njia ya kuweza kutofautisha siasa na masuala ya usalama. Na kuwepo kwa wale maafisa ambao Matiang'i aliwataja katika mali ya naibu wa rais kunategemea mambo mengi. Na cha msingi ni je, anahitaji idadi hiyo ya maafisa? Hilo ndilo swali wananchi wanafaa kujiuliza. Kumbuka huyu ni naibu wa rais. Tuondoe tuseme kwamba yeye si naibu wa rais. Yeye ni mwananchi wa kawaida. Jukumu la polisi ni kufanya nini? Kulinda mali ya na ile tunasema kulinda maisha na mali ya mwananchi. Na ukitembea mjini Nairobi utapata kwamba kuna maduka hata ya Wahindi hivi sasa yana maafisa wa polisi. Je, kuna sababu kwa maafisa wao kuwepo? Unaenda katika benki unapata maafisa wa polisi. Kuna sababu ya maafisa kuwa pale? Hata mimi mwenyewe kwangu ikiwa nitapata mahitaji ya kupewa maafisa wa polisi na niweze kuridhisha makamanda wa polisi kwamba ninahitaji yule na polisi pale makazini mwangu, basi kikatiba nina haki ya kupewa wale maafisa wa polisi. Kwa hivyo swali ambalo unafaa kujiuliza kuhusiana na hiyo idadi ambayo imepewa. Je, kuna sababu ya wao maafisa kuwa pale? Ndio maana kinasema kwamba tutafautishe masuala ya siasa na masuala ya usalama. Tukizungumzia mafunzo, kuna vitengo kadha katika huduma ya polisi ambavyo vina wajibu maalum na haya mafunzo huwa ni tofauti. Mimi mwenyewe nilikuwa mkufunzi katika chuo cha mafunzo wa maafisa wa polisi wa GSU. Na ninafahamu ya kwamba wale maafisa wanaenda kuchunga ikulu na makazi ya rais na naibu wake, sisi huwapa mafunzo aina fulani. Wale ambao wanaenda kufanya ile tunaita close protection, walinzi wa karibu kwa hawa viongozi, pia wao hupewa mafunzo fulani. Tukiangazia wale maafisa ambao wamepelekwa kule kwa naibu wa rais hivi sasa ambao wanatoka katika kitengo cha SGB. Wao hasa wajibu wao ni kuchunga mali ya serikali, majengo ya serikali. Kwa hivyo wao hupewa mafunzo ili waweze kutekeleza huo wajibu. Kwa hivyo tukizungumzia maafisa kama kwa mfano kitengo cha GSU, wale wa REC company. Sababu ya wale ule wajibu wao wanaenda kutekeleza kiusalama, pia wao hupewa mafunzo tofauti na maafisa wengine wote. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lazima wananchi wafahamu na tusije tukaingiza masuala ya siasa katika masuala ya usalama. Ingawa kwa jumla tukiangazia jinsi wale maafisa walipobadilishwa kutoka kitengo cha GSU na kuwekwa wale wa SGB kule Karen, basi swali ambalo mimi nauliza kwa undani ni je, tuko na uhuru wa huduma ya polisi? Kwamba 2010 tulisema tuwe na huduma ya polisi ambaye ni huru. Lakini hivi sasa hali ilivyo ni kwamba huduma ya polisi sasa iko chini ya mikono ya wanasiasa, under the executive. Ndio maana unaona ya kwamba mambo yanafanywa kiholela tusipozingatia katiba inasema nini. Manake ulinzi wa rais na naibu wake uko na kipengee maalum katika katiba ya Kenya na unaeleza kinagaubaga ni hatua zipi ambazo zinafaa kuchukuliwa na vitengo vipi katika huduma ya polisi ambavyo vinawajibika na ulinzi wa viongozi hawa wawili. Kwa hivyo George, kabla niende kwake Nick, lile swala la hawa maafisa kubadilishwa, pengine manake wale viongozi ambao wako upande wa naibu rais William Ruto wamelia sana, wamepiga kelele sana. Je, kuna athari zozote za kubadilisha hivi vitongo vile kutoka GSU na kuletoa wale maafisa wa AP pale katika nyumbani kwake naibu rais William Ruto? Kwa mtazamo wangu kuna athari. Ambazo ni? Manake wale maafisa ambao wamewekwa pale hivi sasa hawajapewa mafunzo ya kuwachunga
viongozi wa hadhi ya naibu wa rais. Naam. Manake katika huduma ya polisi kuna vitengo kadha wa kadha. Mm-hmm. Na kwa upande wa ulinzi wa karibu tuna kikosi maalum ambacho tunaita Presidential Escort Unit. Naam. Wale maafisa huwa wamepewa mafunzo maalum ya kuwachunga viongozi na rais na naibu wake kwa karibu. Mm-hmm. Na kisha ukienda katika kile kitengo cha GSU kuna kikundi maalum ambacho tunaita G Company ambao wao wamepewa mafunzo maalum ya kuchunga makazi ya rais na naibu wake. Mm-hmm. Si makazi ambayo ni ikulu na tuseme ikulu na state house peke yake na state lodges peke yake bali pia makazi yao ya kibinafsi. Mm-hmm. Na ndio manake mpaka hivi sasa kuanzia mwaka 1963 wakati ule tulikuwa kuna rais na makamu wa rais. Mm-hmm. 2010 tukaleta katiba tukasema kwamba tutakuwa kuna rais na naibu wa rais. Mm-hmm. Hakuna wakati ambapo tumeona makazi ya rais na naibu wake ama na makamu wake yakichungwa na kikosi kingine tofauti na ile G Company kutoka GSU. Mm-hmm. Hii ndio mara ya kwanza. Nakumbuka nimesema mafunzo ya wale askari kutoka SGB ni tofauti na mafunzo ya wale askari kutoka G Company ambao wamepewa mafunzo maalum ili kuwawezesha wao kutekeleza wadhifa wao ipasavyo. Aha. Na hili ni jambo ambalo liko katika katiba ya Kenya. Naam. Nick, tumemsikia baada ya hapo na Ibrahim William Ruto amezungumza na kumkosoa kidogo Matenge pale akisema basi alifaa kufanya assignment yake vizuri. Manake kuna baadhi ya vitu ambavyo alivitangaza kwamba vinamilikiwa naye naibu rais William Ruto ambazo alisema kwamba si zake. Kisha akamwongezea zingine akamwambia iwapo basi ulitaka kuwaambia Wakenya kwamba namiliki hiki na kile pia kuna haya ambayo umesahau nitakuongezea na kaweza kuongeza idadi ya vitu pale. Je, hili lina maana gani? Na hasa katika ulingo wa siasa na pengine ujumbe upi ambao naibu rais William Ruto alikuwa anajaribu kupitisha kwake kiongozi huyu waziri wa usalama wa ndani. Kuna kitu ambaye inaitwa disclosure. Mm-hmm. Kwa kimombo, yani unaamua kujiweka wazi kabla mtu mwingine akuweke wazi ambayo inakuwa ni njia ya kisiasa. Mm-hmm. Ya kwamba ili isiwe ni wewe umesema, mm-hmm, basi mimi mwenyewe nitajisema ili isiwe jambo la sisi kupingana. Hata ulipokuwa unamsikia naibu wa rais akisema ya kwamba mimi niko na shares, mm-hmm, ndani ya Safaricom 800,000 ama sijui alisema ngapi 400 mm-hmm, na niko na 80,000 pale Kenya Airways, mm-hmm, na akaweka utani ndani akimwambia Matiangi ungepia ungeka askari pale wachunge zile shares. Mm-hmm. Jambo la maana kufuatana na lile ndugu yangu ameeleza ni kweli na nakubaliana naye ya kwamba rais na naibu wa rais ni watu wa maana sana Kenya na ulinzi wao hata Matiangi mwenyewe akasema hata kwa mali zao kwa sababu lazima wapewe ulinzi ili naibu wa rais kama atakuwa anaenda pale kwa mali yake, mm-hmm, kuangalia ile mali isije ikawa hapo ndo kuna security breach. Lakini la muhimu na sisi kuangazia haswa tukifuatilia ya kwamba naibu wa rais ndiye amekuwa akieleza ama siasa zake za kusema lazima tumwangalie mtu mdogo. Swali la maana la kujiuliza kwa haya maneno ni mawili. Namba moja, yeye ni hasla wa aina gani? Ni hasla kwa sababu yeye amepanda akitafuta hii mali kwa jasho lake na akafika penye amefika ama ni hasla kwa sababu hana mali? Na saizi tumejua kiwazi ya kwamba naye mwenyewe alisema ya kwamba mimi ni tajiri na mimi ni kiongozi ya mahasla. Sasa hiyo debate ifanye nini? Ikuishe. Mjadala huo uishe ya kwamba mimi ni tajiri. Na hiyo itakuwa na mambo yake kisiasa. La pili, maaskari 257. Kuna mwisho gani? Kwa sababu msamali ndugu yangu nitakwambia kwamba kwa sheria haijasema hakuna ukiangalia ndani ya I think ni hiyo Security Act hakuna mahali ambayo wamesema askari watakuwa nambari fulani. Wamesema tu ya kwamba watapewa ile security. Mm-hmm. Lakini hatujaambiwa pengine kwa undani nyinyi kikazi kulingana na policies mnasema itakuwa nambari fulani.
kwa sababu hata saizi tujui rais anachungwa na watu wangapi, hatujui Matiang'i mwenyewe anachungwa na watu wangapi, mali zake zinachungwa na kina nani, na nyi SGB ama nyi ile reke, hatujui. Ndio maana wengine wetu tunasema ya kwamba ni muhimu wabunge watunge sheria ya kutuwekea mikakati ambayo inajulikana kiwazi ya kwamba nitakapokuwa naibu wa rais ama nitakapokuwa rais, hii ndio security nitakuwa napata. Na Wakenya pia tujiulize kwa ile bajeti, hao maaskari tunapompatia mtu mmoja maaskari kiwango hii ina upungufu mgani ama ina uzito mgani kwa sisi tunaolipa kodi. Lakini huu mchezo wa mtu kukua kwenye nafasi ambaye anaweza jipangia mambo vile anaweza, kisha wakishakosana, sasa tunaanza kupata tunaanza kutambuana ama kusemana. Ulimsikia yule mbunge, na mimi naona sasa siasa zinaanza kuwa chafu. Ndio kwa sababu unamsikia mheshimiwa Musalia Mudavadi akisema watu wa hasira, watu wa kugombana hatuwataki kwa siasa. Kwa sababu ulimsikia yule mbunge yule ambaye amekuwa juzi na mambo ya anti-corruption, anaitwa nani? Akisema ya kwamba sasa kwa sababu tumeanza kuongea mambo ya mali na nani ana nini. Nikakwambia siasa hizi zaanza kuwa chafu. Akasema ni wakati sasa tujue ile mali ya nani alichukua shamba za Mau Mau. Na unajua hapo anamlenga nani? Kiwazi tunajua ya kwamba kwa miaka mingi haya maneno yamekuwa analenga familia ya Kenyatta. Ya kwamba mmetusema sisi ama mmesema naibu wa rais yako na hiki na kona kile. Sasa pia nyinyi hii yenyu ambayo mko nayo ni ngapi, ni nini na mlitoa wapi? So haya maneno yote, hata kama tulianzia mambo ukiniuliza swali kama kuna siasa ndani ya haya mambo, kiwazi ni kwamba msamali ndugu yangu, haya si mambo ya security. Haya ni mambo ya siasa. Sasa wanataka kuanza kumuumiza ama kumdhulumu naibu wa rais ama kumpunguzia makali yake ama wakiona pengine wanajaribu kumfinyilia chini, lakini hizo ndo siasa hatutaki Kenya. Naibu wa rais ana haki zake kama naibu wa rais, afanye siasa zake, lakini pia atueleze. Sasa hii mali, kwa sababu tumejua hii mali aliipata vipi? Na hao maskari alikuwa nao kuanzia mula wa kwanza mpaka huu, na kwa nini haikuwa ishu na sasa saizi imekuwa ishu? Hii ndio siasa hatutaki. Tunataka siasa ambayo watu watauza sera zao, watembee Kenya na uhuru, na kila mtu akuwe na haki zake ndani ya katiba. Naam. George, manake swali moja ambalo limekuwepo katika haya yote, Nick Biketi anaposema kwamba naibu rais ana haki zake, kumekuwa pia na maswali ya je, ni haki kuweka wazi maafisa usalama ambao wanamlinda naibu rais, na vile vile wakati huo huo japo kwamba mali ambayo inamilikiwa pengine na afisa wetu umma ule inafaa kwa kwenye umma, lakini kwenye hili la maafisa wa usalama, je, ilikuwa haki kwa Matiang'i kutangaza usalama wa naibu rais William Ruto? Kwa mtizamo wangu ni kwamba huduma ya polisi inawajibika kwa umma. Na kwamba wamelizungumzia na kutoa idadi, sio ni kama kuna athari zozote kiusalama. Ijapokuwa vile Biketi alivyosema, ni sababu gani wakati huu? Ilhali hili ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumzia kwa kipindi kirefu, tukisema kwamba maafisa wengi sana tumewatumia kuwachunga viongozi, ilhali wananchi wanabaki wazi bila ulinzi wa aina yoyote. Kwa hivyo wakati ndio mbaya. Lakini hili ni swali ambalo tumekuwa tukiliuliza kwa kipindi kirefu. Na Biketi amezungumzia kuhusu jambo la kusema ya kwamba hawa maafisa hawafai kuwa pale. Manake ile deployment ya kupeleka hawa maafisa kwa kulinda mali ya viongozi na mali yao, si jambo ambalo linafanywa kiholela. Manake kwa wakati wote ambapo tunapata kiongozi mpya, kuna hatua ambayo sisi huchukua kiusalama, ambayo tunasema tunafanya ile tunaita threat and risk assessment. Tukishafanya threat and risk assessment, hapo ndipo tunatathmini hatari ambazo huyu kiongozi anaweza pitia na athari zipi ambazo zitakuwa kwa taifa ikiwa huyu kiongozi atapatikana katika tisho la kiusalama. Na hapo ndipo tunaamua ni idadi ipi ya maafisa ambao tunafaa kuwapeleka ili kuweza kumlinda huyu kiongozi. Kwa hivyo ni vigumu sana kuweka ile cap katika ile namba na kusema kwamba George atalindwa na watu tano basi.
ilhali ile threat and risk assessment inaweza sema kwamba nahitaji 20. Naam. Na tunaweza ifanya na ionekane kwamba wazi unahitaji askari wawili tu. Sasa hivyo ndivyo ile deployment inafaa kufanywa. Na kuhusiana idadi ambayo tunayo hivi sasa. Na nimezungumzia nikasema kwamba swala la usalama limeingiliwa kisiasa. Manake tungekuwa na inspector generali ambayo yuko huru. Basi yeye na makomanda wake wangeweza kuamua waseme kuna mali ya naibu rais ambayo iko Kwale, iko mali fulani, haihitaji maafisa wa polisi. Kulingana na ile threat and risk assessment ambayo sisi tumeifanya. Lakini kwamba wao wanajibika kwa viongozi, inambidi tu mtu apige simu na aseme peleka maafisa pale. Kwa sababu yeye pia anahofia kazi yake. Hana uhuru ofisi. Hana ile security of tenure katika ile ofisi. Basi itambidi yeye kufanya vile. Ilhali kinyume na ile risk and threat assessment, kwamba sehemu kama hizo hazihitaji askari. Ikiwa tutafanya huduma ya polisi iwe huru na iwe professional, basi itakuwa ni rahisi sisi kuweza kucontrol ile idadi ya maafisa ambao tunawapa hawa viongozi. Lakini hali ilivyo hivi sasa, itakuwa ni vigumu. George, tukimalizia. Manake kumekuwa na watu wakisema kwamba basi baada ya wale watu, huenda pengine kuna watu ambao wanataka kumumiza naibu rais, na huenda wakatumia sasa hii idadi ambayo imetolewa na waziri wa usalama Fred Matiang'i na kuweza kuitumia katika kutekeleza pengine zima ambalo nalo, iwapo basi kuna mmoja alikuwa ana ile nia kumumiza naibu rais. Je, ni kweli kwamba hii idadi huenda ikatumiwa na wahalifu pengine? Sidhani, manake alizungumzia tu kwa ujumla. Lakini hakueleza hasa ulinzi wa naibu rais unapangiliwa kivipi. Manake mimi nimekuwa ndani na nafahamu ya kwamba kuna mipangilio tofauti. Kuna zile tunaziita layers of security ambazo ni tofauti. Yeye alisema tu kwa ujumla. Na hilo ni jambo pia siwezi lizungumzia kwa runinga. Manake ni jambo la ndani. Kuna maafisa kutoka vitengo tofauti ambao wanahusika na kupanga usalama wa rais na naibu wake. Na mbinu ambazo zinatumika hubadilishwa kila siku. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba kuna athari yoyote kwa ile idadi kutolewa kwa umma. Biketi, tukimalizia. Manake viongozi mbalimbali sasa wamejitokeza, na nimeona video moja ambayo imefanywa na mbunge wa Kapsaret Bwana Oscar Sudi akisema kwamba sasa umeweka wazi mali ambayo inamilikiwa na naibu rais William Ruto pamoja na walinzi wake, na kusema sasa basi ni wakati wa Matiang'i na wenzake. Natumia zile sehemu kwenye ile video yake akisema kwamba sasa ni wakati pia kuchunguzwa wale wengine, kuanzia kwa rais kwenda kwa wale wengine. Hata yeye mwenyewe akasema basi pia yaweke wazi ni wangapi ambao wanamlinda. Je, unadhani pengine ni hatua nzuri kisiasa? Unajua saa zingine kwa kimombo wanasema kuwa saa zingine unaweza kuwa na nia nzuri ama nia yoyote ama nia kumuumiza mwingine, lakini pia wewe mwenyewe unaanza kujiweka kwa ile discussion. Matiang'i amefungua kitu ambaye anaizaita can of worms. Na hawataweza kuweza kushikilia hii siasa itaenda vipi. Semi ambazo tumezisikia jana, naibu wa rais akijibu, wabunge ambao wanamsaidia, umeongelea juu ya Oscar Sudi. Sasa inaenda kuchukua njia ambayo haikukuwa inatarajiwa. Siasa hii inaenda kuwa chafu, na ni kwa sababu ya matamshi na hasira ambayo Matiang'i alikuwa nayo, na mimi nina uhakika ni kwa sababu naibu wa rais walikuwa wamemfinyilia kwa hii maneno ya shule ya Thika Road. Kitu ambacho pia ningependa msamali pengine angetuambia, kwa sababu ama ametuambia, ni kwamba walifanya risk assessment. Risk assessment ya Wamalwa ilikuwa vipi akakuwa na askari 22? Risk assessment ya Kalonzo ilikuwa vipi akakuwa na maskari chini ya 30? Risk assessment ya Msalia ilikuwa vipi akakuwa na maskari ambao alikuwa nao wote chini ya 50? Risk assessment ya prime minister wakati ule ilikuwa vipi akawa na askari 50? Risk assessment ya naibu wa rais lazima ni juu sana kukuwa na maskari mara 4 ama mara 5, actually ni mara 10 ya wale maaskari ambao wamekuweko kihistoria pale nyuma. So ama ni utajiri ambao ni mkubwa sana. Na swali kwa hii risk assessment ambayo najua msamali haizi tueleza kwa runinga, lakini inamaanisha ya kwamba kama una mali nyingi zaidi na wewe ni naibu wa rais, basi inamaanisha unaweza fikisha hata maaskari 500 ama 600. So haya ni mambo lazima tuanze kuyaangazia,
na sisi kama walipa kodi hatutakubali ati ya kwamba mtu kwa sababu ni rais ama ni naibu wa rais ama ni Matiang'i akuwe na maaskari ambao hawana kipimo ilhali wa Kenya hawapati ulinzi huo. So kisiasa Nick, nina uhakika ya kwamba haya maneno yanaenda kuchukua mkondo mwingine tofauti ambao unaweza tuletea mchafuko wa kisiasa kwa especially kura imefika karibu. So haya si mambo ya kuangalia kwa uraisi ama kwa udogo, lakini naibu wa rais ana jukumu la kutueleza sisi kama wa Kenya hawa maaskari amekuwa nao kwa muda mgani, na hii mali ambayo inasemekana ako nayo aliipata kivipi, na tuache makasiriko, ambie wale watu ambao wanamsupport waache kuongea kwa njia ambayo inezaleta mchafuko wa kisiasa. Naam, asante sana Nick Biketi, na bila shaka bwana George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama, na Nick Biketi mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile wakili. Biketi, wakati nikipata uongozi kule Kalama nitakuwa naongea na mkuu wa polisi nina kama nitapata angalau 300 walinzi. Una mali gani mimi unatengenea? Nina kuku wawili. Naam, mtazamaji, basi kufikia hapa naomba nipate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa nauri na ndani ya studio nitakuwa naye Titus Ngatia ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu kuangazia masuala ya mfumo wa elimu 100% transition, tuone basi imefikia wapi kufikia sasa kutoka kwa wizara ya elimu, na vile vile wanafunzi je, wana nafasi katika shule za upili wale ambao walikuwa wametajwa kuwa wote kutoka shule za msingi watajiunga na shule za upili. Ni muda usio mrefu, naomba usiondoke.